sisi watu wa pwani hiyo iwekwe, kwa sababu tuna shida nyingi. Mbali na hayo, twataka tena mambo yote ni madogo, tuseme hivi, matatizo tulionao sisi ni kwamba hatuwezi kuelimisha watoto wetu sababu ya umaskini. Hatuwezi kutibu wagonjwa wetu kwa sababu tunataka serikali ambayo itaweka katika mikakati yake kuwa watu watatibiwa bure na elimu itakuwa kwa bure, ili kila mmoja kwa nini aweze kufaidika ndani ya serikali hii. Ni kweli na sikweli? Wangapi wanapendekeza hivyo kwa sababu ya Suleiman Ndere kwa imani yake? Asanteni. Tunataka serikali ambayo wewe unataka rais utuambie katika manifesto yako elimu itakuwa namna gani na matibabu itakuwa, kwa sababu vitu hivyo viwili vinatatiza. Na mwisho, wakati wa Christmas, wakati wa sikukuu, magari yaambiwa apandishwe bei mara 10. Kwa nini serikali hakuna? Serikali inatakiwa itoe magari, ama sivyo? Ili watu wapate nafuu ya nini? Ya maisha. Kwa hayo mengi na machache, poleni watu wa Msambweni, na Mungu atawapatia badala iliyo njema kwa subira yenu. Bwana Gavana Mvurya, mimi nakuheshimu na nakutambua. Sikukutaja mwanzo, nitakutaja mwisho ndio watu wakumbuke kama mimi nilikutaja. Na mimi nakutakia kila laheri na pole kwa huu msiba pia vile vile. Na wewe mshirikane na bwana mashetani, watu wa Msambweni wasonge mbele, na yale tulizungumza yafanye pia vile vile. Asante sana kwa heshima kubwa. Naona ndugu yetu gavana wa Lamu wa zamani anaingia, bwana Isa Timami, na ndugu yetu gavana Joho ambaye yuko safarini, yeye ni ndugu yetu na ni mtu mmoja tofauti na watu wengi sana. Mtateta kweli, lakini ikija wakati wewe umeguswa na jambo ambalo ni la kuwa wahitaji msaada, ataweka mambo yake ya vita nyuma na atoe mkono wake wa msaada. Amesema yuko na nyinyi kwa kila namna katika msiba huu ambao mmepata. Na yeye pia vile vile amenipigia simu tukiwa hapa, ikiwa kuna tatizo lolote baina yeye pia vile vile amemsamehe ndugu yetu, na yeye pia vile vile aomba pia awe anasamehewa. Na tustiriane jamani, sio ukifa peke yako, hata ukiwa hai pia. Bwana mshetani, Mungu akubariki. Asante sana, pole sana mzee wangu. Asante mheshimiwa kwa maneno yako, lakini zile elimu hazikamilishi ndio tatizo. Basi kwa sababu mheshimiwa Mbandi ni mkubwa wetu, yeye atazungumza mwisho, lakini kwa wale wajumbe ambao ni Kwale, mimi ningependa kila mmoja, kwa sababu tuko wachache, tuko watatu, kila mmoja ajasalimie. Na vile vile mheshimiwa ambaye ni msaiki gavana wa Lamu Foma yuko hapa na sisi, na tuko na mheshimiwa Mvama wa Lamu pia na amefika yuko na sisi, mheshimiwa Benjamin tayari, mheshimiwa kule Kinango, mwenye Dori alikuwa akimuita huyu ndugu na mwanipe. Mstahiki gavana wa Kwale na wakilifi, wabunge wenzangu, viongozi wote mlio hapa, asalamu alaykum. Kwa majina naitwa Benjamin Tayari, mbunge wa Kinango, na kwanza kabisa nataka nipatie familia pole. Wale wanaojua ndugu wa Msambweni, katika wale wabunge wote walio hapa, yule mbunge aliyekuwa karibu sana naye ni mimi. Mheshimiwa Dori alikuwa rafiki yangu wa karibu na tumeshirikiana sana, na sisi tulikuwa tunatengeneza timu yetu hapa Kwale tusumbue hawa ndugu zetu wa Jubilee. Tulikuwa mimi, kwanza kabisa tulianza na marehemu mheshimiwa Juma Boy na mheshimiwa Dori na mimi, tukatengeneza kliki yetu ya ODM, tukasema hawa wa Jubilee tutawatatiza sisi watu watatu. Marehemu Boy, Mwenyezi Mungu amrehemu, akaona, tukabaki sisi wawili, na sisi ndio tumebeba hii chama chote cha ODM hii kwa lazima, mimi marehemu mheshimiwa Dori. Kwa hiyo nikiwa hapa niko na huzuni kubwa sana, kwa sababu kila jioni ilikuwa lazima tuzungumze, hata tukikosana tutatafutana, tuambiwa na wewe maneno yameisha, haya sisi ni mandugu, tusonge mbele, tuendelee mbele na tuangalie watu wetu wa Kwale. Yeye alikuwa anapenda maendeleo sana, na nafikiri sote tunakumbuka katika maeneo bunge yale ambayo yaliwekwa kama yanafanya kazi vizuri na pesa ya CDF, mmoja wao ilikuwa ni Msambweni. Wacha ile ya juzi, ile ya bandia, ile ilikuwa imeletwa kule bunge.
ili ya kisawasawa mheshimiwa Bori alikuwa namba 1. Kwa hivyo watu wa Msambweni mmepoteza kiongozi shupavu asiyeogopa ambaye anajali watu wake na akiwa anataka kusimama na watu wake hata kama ni sauti ni nguvu ni vita atapigana kwa sababu ya watu wake. Kwa hivyo sote tuweni pole, Mwenyezi Mungu amrehemu familia na uombea subra. Mimi nitakosa sana kwa sababu nimekuwa kila Jumapili nikija hivi lazima niji nile samaki na mheshimiwa Dori pale, lakini marehemu hayuko tena. Haya, mheshimiwa Tandaza. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakat. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kweli kazi ya Mwenyezi Mungu haina makosa, lakini ningetaka baada ya dua zetu kupokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumpatia marehemu Dori kitabu chake na mkono wa kulia na kumweka na alipema mpaka siku ya kiyama ambayo sote tuweza kufufuliwa na kuwa katika sehemu zetu za kikamilifu. Kweli wenzangu wa Msambweni, Bwana Omar Mwinyi ambaye amezungumza kwa niaba ya Mombasa na wengine, sijajua kwamba kumbe kimo na rangi inaweza kubagua kiasi cha kuwa kila anayesimama anasema mheshimiwa na shetani ndiye atawakilisha Msambweni, ili hali jirani wa Msambweni ni Matuba na ni mimi. Sasa hapa sijui ametumia kriteria ya height na rangi ama ni kriteria gani. Natulia tu pale. Mimi najua kabla ufike Msambweni napitia Matuba. Majirani wangu wote. Lakini nimekujua kwamba kumbe height and color is also a criteria kuchagua mwakilishi. Lakini hata hivyo ningetaka kuambia ndugu zangu wa Msambweni, nikiona na Sheikh Ramadhani Masengeza ndio yuko pale. Najua marehemu alikuwa na zoezi lake la kuwachangia walimu wa madrasa wa constituency hii. Nataka kuhakikishia kwamba ikiwa tarehe ipo na matayarisho mahitaji, mimi niko tayari kuona kwamba lile zoezi la masheke linaendelea pale pale diani kama ilivyokuwa ikifanywa. Tusisahau kwamba mheshimiwa Bori kama kiongozi alikuwa akileta viongozi wote. Mwaka uliopita tulikuwa mpaka na mheshimiwa Mudana pale katika hafla ile ya kuchangia walimu wa madrasa. Kwa hivyo ijapokuwa kama nilivyosema kimo changu hakistahiki, lakini niko tayari kushikilia nafasi hiyo. Na ndugu yangu na shetani nafikiri pia ataniunga mkono kwa zoezi hili. Pili, ningetaka pia kuzungumzia tu jambo moja ambalo pia ni muhimu. Bwana Mbandi, najua unaangalia simu. Kuna wakati ulikuwa umekasirikia sana chama na watu wa CPG. Na kuomba ukipatiwa nafasi pia umsamehe kabisa, na hata tukiendelea na hasira sioni kama itatusaidia sana kwa wakati huu. Yeye alikuwa na haki yake ya kidemokrasia na Mwenyezi Mungu amehitaji sisi wengine kama chama wetu wa CPG tulikuwa lazima tufanye kazi na yeye, na ni imani tukiendelea mbele tutaweza kufanya kazi pamoja kama viongozi wa Pwani, kama viongozi wa Kenya nzima kwa ujumla katika ile miradi ambayo tulikuwa tunakusudia. Ningetaka kutoa shukrani kwa mheshimiwa hata kama ametuacha. Ikiwa sikosei, mheshimiwa Bori ndiye pionia wa kuleta kaburi kule kwangu Matuba. Kabla niwe mbunge, ilikuwa watoto wa shule wakitaka kuona kaburi inabidi waje Msambweni, kwa sababu yeye ndiye mwanzo alikuwa ameweka kaburi barabarani. Nilipoona hivyo mwaka juzi na mimi nikaweka kaburi kidogo, ndio wao haji Msambweni waende pale TV Sport waweze kuona kaburi. Na baadaye naona gavana Nguri pia na yeye mwaka jana naye akaweka kaburi kidogo kwa watu wa kule ndani wa Kinango wanazoonea pale kwani. Kwa hivyo mheshimiwa ni mtu aliyekuwa akitanguliza mambo, alikuwa na maono ya ndani. Pengine tunaweza kukataa historia, lakini nimesema kama ni makosa mtanikosoa,
lakini ukweli Pioneer wa Kabro kwa ile county ni Shinadori na si wengine tukaidi huwa. Ninakumbuka kwamba pia kabla niingie ubunge sub county ya Msambweni ndio ilikuwa ikiongoza. Na nikafuatilia nyayo zake kidogo mwaka ule uliopita ikawa sasa ni sub county ya Matuga. Lakini nilisoma kwake vile ambavyo huwa wanafanywa mambo ili watu waweze kufanya vizuri. Mimi zangu ni rambirambi za dhati. Tumekosa mwenzetu kama mimi ambaye ni marangu ya kwanza ambaye alikuwa ametangulia alikuwa akitonyesha njia, lakini na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaweza kuendeleza na kuongoza vema maeneo yetu na maeneo yote ya pwani na Kenya nzima kwa ujumla. Shukrani sana Mheshimiwa Mashetani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asante. Basi kwa niaba ya marafiki zake wote wale ambao wakupata nafasi ya kuongea, kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya wananchi wa Mungalunga, na sisi vile vile tumekuja kutoa salamu za rambirambi na inshallah Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Mheshimiwa, ile si kwa sababu ya urefu, ni kwa sababu ya seniority, lakini mbele ya Mungu sote sisi tuko sawa. Lakini kwa vile mimi ni senior second tano ndani hizo mbili alafu ya tatu, wewe ni jirani lakini mbili zimekunuka out sasa. Lakini ile kazi ambayo ndugu yangu Dori kwa sababu anifanya mimi na Dori tuko na historia, si kwa sababu ya siasa. Na kujiona kwangu mimi na wewe ni mimi, yeye, Gavana Joho, Mike, Badi Twali, tulipokuwa tukianza maisha kina Nyerere, tulipokuwa ni wale ambao hata pengine kesho hujui utakula nini. Tukaanza maisha, tukaanza biashara, Joho akiwa yuko mbele anatushika mkono. Wakati kulipokuwa tuenda kwenye general election Msambweni, ilikuwa kuna Omar Zonga Msambweni kabla ilikuwa kavu kwa Lungalunga, ikawa sote kwa sababu tulikuwa tayari tumeingia kwenye siasa, kufanya siasa Matuga, kufanya siasa ya Joho, tayari tukajisikia kuwa tumetosha, tukasema tuingie kwenye siasa. Mimi nikasema kivyangu, Dori akasema kivyake, akasema balaa. Sasa hii marafiki wawili, ndugu wawili wataka mke mmoja, ambaye mke yule Zonga yuko naye bado, lakini kwa mipango ya Mwenyezi Mungu kabla tujafika mbali kakatwa. Tukazungumza, nikamwambia sasa wewe, mimi Msambweni nyumbani, lakini acha niende kwa jomba kulifanga, wewe baki gasi. Ndio maana yeye akabaki gasi, mimi nikafanya siasa Lungalunga. Na Mwenyezi Mungu si Athmani, kwa sababu uongozi yeye ndo anapanga, na kila kiongozi ana masuhulia. Sisi viongozi, kuna watu ambao watamani tufeleo kwa sababu ni kazi ambayo inatakwa na watu wengi, lakini kila mmoja na siku yake. Kwa hivyo mimi Mheshimiwa Dori juzi, wiki hiyo, hata kabla hajakuja Mombasa wiki ya nyuma, tulikuwa naye bunge, amesimama na Madini na mimi. Madini ni yule ambaye alipata mashimo, Madini alipata accident na yeye pia akakaa ICU karibu mwezi, akawa anampamutisha mwenzake, anamwambia usijali, Mwenyezi Mungu atakupa afya, wewe omba Mwenyezi Mungu kila siku. Anamwambia mwenzake, anamwambia mimi pia nilikuwa sisikii vizuri, na vile vile nilikuwa naona kama beta imekwisha, lakini tumuombe Mungu. Basi wallahi nilipopigiwa simu leo asubuhi nikakumbuka yale maneno, mimi namwomba Mwenyezi Mungu amweke mahali pema potoni. Sisi ambao tuko ambao tunapanga, tulikuwa wakati wengine tunapanga 2022, tunapanga siasa ya kesho, hakuna ni guarantee ambayo atafika. Hii ni reality. Tuko na Mheshimiwa Senator Simu Orengo ambaye tuko naye pia amefika. Basi kwa sababu hiyo, karibu Mheshimiwa.
Basi kwa sababu hiyo niko na imani sote sisi tuliofika hapa tuko na majenzi na tumefika kwa sababu ya mapenzi. Ni mengi ambayo alikuwa amepanga kwa sababu mimi na yeye kama masinia tulikuwa tunashindana kimaendeleo. Yeye ananiambia mheshimiwa shetani huniwezi mimi kwa sababu kija kwangu kuna Cabro, niko na TTI, kuna Cavis Court. Mimi nimwambia pia mimi huniwezi. Sasa ile mashindano yetu mbali nalikuwa tulikuwa ni vyama tofauti lakini sisi tulikuwa tuzungumza lugha moja. Na mimi nampongeza kwa yale mambo ambayo amefanya ni mingi tofauti zero sufuri inaonekana. Na mimi kama mjumbe wa Lunga Lunga najua kuna kamati ya roads, kamati ya transport, kuna projects fulani ambazo zilikuwa zimepeanwa katika kamati. Tukia mimi na mwenzangu Tandaza na mheshimiwa Ben tukija tukiwaomba zile kazi zimalizike, mimi naomba mtusikize kwa sababu itakuwa si kwa sababu yetu lakini kwa sababu ni wananchi wa Lunga Lunga. Na vile vile mheshimiwa Mbandu yeye kwa sababu ya wakati wacha nimheshimie na mtu mheshimiwa, lakini mimi naomba katika wale mambo ambao wametangulizwa na Bodi hata yule atakayechaguliwa ile bar iliyowekwa, it's a very high bar. Jaribu na wewe uweze kufanya zaidi. Kwa hayo machache mimi naomba Mwenyezi Mungu amweke pale pema. Naomba Mwenyezi Mungu ampe kitabu chake cha mema katika mkono wa kulia. Yale mazuri yote nifanye Mwenyezi Mungu amesabie. Yale mengine mabaya anayojua na asiyojua Mwenyezi Mungu amsamehe ili awe ni katika waja wema watakaoingia peponi kwa karibu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwishowe ndani karibu na wewe tumwombe zako. Alafu kwa sababu mimi uko tayari kutoka kwa sababu wakati. Alafu mkaribishe governor kwa haraka haraka. Asante sana. Okay. Asante sana mheshimiwa kwa familia ya ndugu yetu marehemu Suleiman Dori pamoja na marafiki zote na watu wote viongozi wale wako hapa wakiongozwa na governor wa Kwale Mvurya na governor wa Kilifi na seneta wangu Juma Boy na watu wengine viongozi wenzangu. Kabla sijasema mawili ama matatu na nitaenda kwa haraka sana kwa sababu ya saa, ninataka niruhusu nilete secretary general wetu, katibu mkuu wa chama cha ODM. Unajua Dori alikuwa memba wetu na pia deputy organizing secretary. Kwa hivyo nataka nipatie Dori sifuna dakika mbili amalize anarudishia. Asante sana mwenyekiti wa chama, mheshimiwa gavana Mvurya na mwenzako wa Kilifi, familia na mama zake mheshimiwa Dori na wote ambao wamefika hapa kwa ajili ya kumpa buriani. Hamjambo. Yangu yatakuwa ni machache na nitaenda kwa haraka sana. Nimesimama hapa kama katibu mkuu wa chama cha ODM ambacho ndicho mheshimiwa Dori alikuwa ametumia kuingia bunge. Nataka nichukue fursa hii kwa niaba ya afisi kuu ya chama na wanachama wote, najua tuko hapa na mwenyekiti, nifikishe rambirambi za chama kizima cha ODM. Imesemwa hapa kwamba wakati mwingine sisi wanasiasa huwa tunakuwa na mikwaruzano, lakini na mnajua leo ndio ile second anniversary ya handshake. Kama kuna mtu ambaye alikuwa ameelewa maana ya maridhiano alikuwa ni mwenda zake mheshimiwa Dori, kwa sababu mtakumbuka kwamba hata baada ile mikwaruzano ilikuwemo ndani ya chama, yeye aliandika harafa kwa ofisi yangu ya kuomba msamaha na akasamehewa na baraza kuu la chama. Kwa hivyo niko hapa kuconfirm ya kwamba chama cha ODM hakikuwa na kinyongo kingine chochote na mwenda zake mheshimiwa Dori. Na jambo la pili, unajua sisi wanasiasa inatakana tuwe tunafanya siasa ambazo si za kibinafsi, ya kwamba unaweza kuwa na maoni tofauti na yangu lakini sikuchukii ama nikuombea ama nikutakie mabaya. Kwa hivyo natuvunja moyo tunaposikia wenzetu wanasema kwamba hao jamaa wameshindwa na sisi, sasa imebaki ni kunieliminate tu. Hakuna mtu katika chama cha ODM ambaye anampangia yeyote hila ama kumuombea maovu. Sisi tunaomba kila mtu ambaye anataka kujiingiza katika kinyang'anyiro chochote hata cha 2022 awe buheri wa afya, afike pale tumbwage asubuhi na yeye ajue vile anaweza kuishi chini ya serikali ya ODM. Na mwisho kabisa, mzee Mwinyi amesema kwamba watu wote ambao wamebombea
watoe baraza lao la mawaziri ili wajue kama inajumuisha. Mimi na mchallenge mheshimiwa mwenye, angalia tu ndani ya chama cha ODM, baraza la mawaziri wa chama cha ODM, ile mdogo wa Raila na mheshimiwa nani Joho, huyu mmoja zake alikuwa katika baraza kuu la chama cha ODM. Mheshimiwa yule wa kule Kilifi North naye pia ni mwanachama. Kwa hivyo kuna wakazi wengi ama wale wanaondokea wengi katika sehemu ya Pwani ambao tayari wamejumuishwa ndani ya chama. Na huo ndio mfano wa jinsi ambavyo serikali yetu itaanza kuwekwa pamoja. Asanteni sana na Mungu aweze kuwarehemu wote ambao wamepoteza mpendo wenu. Thank you very much. Asante sana. Mbunge ambaye ameingia sasa hivi ni Mheshimiwa Patrick Musimba. Yeye ni mheshimiwa wa Kibwezi West na pia alikuwa classmate wangu university. Tulisoma na yeye. Asante sana. Huyu ninamuita Oromo ni moja.